Masaibu ya wachuuzi hapa jijini Nairobi yamekuwepo kwa muda mrefu. Hadi sasa hakuna suluhisho lililoafikiwa na hatima yao haijulikani. Wakisimulia masaibu yao, askari wa baraza la jiji wamekuwa msumari moto kwenye donda. Sasa walikuja wakaweka gari hapo. Unaona? Wakanisika. Kunisika akaniuliza, "Wewe ndio unatusumbua?" Nikamwambia, "Bara mimi sumbua." Kaniambia, "Uko nini unakataa?" Sasa nikamwambia, "Sasa sijakataa." Fanyani hivi, wakanionyeza kisu. Kaniambia kama utaki tukudunge, nipeleka kwa gari. Kuvile kufika hapo, kutokea kajo mmoja. Kasema mnaongea na yeye mnga kanidunga kisu, unaona? Alafu nikajimonyora, unaona? Wakanikibisa wakanichukua simu yangu yote, pesa yenye nilikuwa nazo. Kaenda. Akizungumza kwa uchungu, Bwana David Waweru ambaye ni kiongozi wao anadai kuwa unyama wanaofanyiwa umekiuka mipaka na eneo la Ngara wanapochumia japo kifutundu kumekuwa lindi la msiba. Sisi hawkers for 2 months ago tumekuwa tukiadhirishwa na kanjo. Maskari wa city council wamekuwa wakikuja Ngara, wakifika Ngara wanakuja wanadunga watu na visu. Wale maofisa wako nao wamekuwa wakuja wanapiga risasi na kama saizi wamejeruhi watu wetu wawili. Tuko na watu wetu zaidi ya 20 wenye waliodungwa na visu. Tuko na watu wetu wengi wenye waliobaki hawana kazi. Kazi zao zimechukuliwa, zimechomwa na maaskari wa city council. Shooting and maiming, wengine wanadungana visu, wengine wanaporwa. We are not saying that that everything is nice, but there is a way that you handle people in a humane way. Kwenye mkutano huo huo, viongozi mbalimbali katika bunge la kaunti ya Nairobi walihudhuria na kuwahakikishia wachuuzi wanafanya kila wawezalo ili kutatua tandabelua hilo. We are doing a petition on top of the letters. We are doing a petition to the National Assembly and another one to the Senate na ingine kwa County Assembly ya Nairobi. Until we ensure, these are the voters. The same guys are the residents. So what solution? Because wakati wote sisi wote from the president to the governor, to me, to the senator, we are asking for votes. Hakuna mtu alisema hata kuja na solution. Kuna watu bado wamebaki na hiyo kasumba ya kwamba mwananchi si chichochote, si lolote, akiteswa, atakuja, atatoa faini, atafanya hivi, hata tukimnyang'anya hana sauti. Nyinyi mna sauti kupitia sisi, aswa kupitia mheshimiwa Chege ambaye kwa kweli amehakikisha ya kwamba hii jambo imefika mpaka huko juu kabisa serikalini. Eneo hili la Ngara limetumika siku nyingi kama ulingo wa siasa kuweza kujitafutia kura. Ahadi zao zikiwa ya kwamba watawatafutia wachuuzi namna za kuweza kuishi jijini Nairobi na kutekeleza wajibu wao wa uuzaji. Swali la wachuuzi ni je, hadi lini? Wanauliza hadi lini wataishi kudhulumiwa na baraza la jiji na askari mbalimbali wanaokuja katika eneo hili. David Matheri, nikiripotia KTS Machweo, jijini Nairobi.